libarikiwe, lihimidiwe jina lako. Tunakurudishia utukufu Bwana, na kusihi kwamba Mungu ukapate kuwa pamoja nasi jioni hii ya leo tunapenda kutafakari neno lako. Ukatufunulie Mungu, tukajue kile ulichokikusudia. Achilia maarifa, achilia ufunuo, achilia hekima ndani yangu Bwana, nikanene kama inipasavyo kunena. Zaidi yote Mungu, ninakusihi Mungu ukapate kumwezesha kila mmoja aliyoko mahali hapa akapate kusikiliza, ukampe moyo wa nyama unaweza kupokea kile ambacho Mungu amekikusudia. Tusaidie tuwe na kiu na njaa ya haki, tuweze kusikiliza neno lako na likatufai maishani. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu itika kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Itika kama vile tumejaa kwenye hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine hii ambayo ametupa kwa ajili ya kujifunza neno lake. Neno la Mungu ni chakula cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukaishi bila neno. Biblia inasema pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote, hamwezi chochote. Hakuna namna ambavyo unaweza ukayaweza maisha kama hujajiunganisha na neno, kama neno la Mungu uliko mbali na wewe. Jana tulianza kujifunza vikwazo vinavyoweza kukuzuia usimzalie Mungu matunda, na tulisema kwamba kikwazo kimojawapo ni adui anaweza akakupa roho nzito ya kushindwa kusamehe, na kwa sababu hiyo ukajikuta uchungu unazaliwa ndani ya moyo wako, na ikakuwekea ukuta na ikakuzuia usiweze kuzaa matunda. Na tulipita sana hapo na nisingetaka kurudi huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo naomba nikupe tena kizuizi kingine cha pili kinachoweza kutuzuia usizae matunda. Ni vizuri ufahamu, kwa sababu wakati mwingine unatamani kuzaa matunda, lakini kama hujashughulikia hivi vikwazo ni vigumu sana kuzaa matunda, hata kama ungetamani kuzaa matunda. Kwa nini? Kwa sababu hicho kikwazo kitakuzuia usiweze kuzaa matunda. Leo naomba tujifunze kikwazo cha pili. Kikwazo cha pili ni hofu. Hebu mwambie mwenzako hofu. Hebu mwambie mwenzako hofu. Sema kwa sauti, sema hofu. Ni neno la kawaida lakini limetuumiza sana. Hofu imeturudisha nyuma, imetuzuia kusonga mbele kwa namna nyingi sana. Na watu wengi hawajui namna ambavyo wameumizwa na hofu. Kuna fursa nyingi sana umekosa kwenye maisha yako kwa sababu tu ya hofu. Kuna maeneo mengi sana umekwama kwenda kwa sababu tu ya hofu. Kuna hatua umeshindwa kuchukua kwa sababu tu ya hofu. Kwa nini? Kwa sababu unaogopa nini kitatokea nikichukua hatua hii. Na watu wengi sana wamekuwa victim, wamekwama kimaisha kwa sababu ya hofu. Fursa inajitokeza lakini unaogopa, nikichukua hatua, je nikifeli? Je nikishindwa? Je nikikataliwa? Kwa hiyo unakuwa na maswali mengi sana ambayo yanazunguka kwenye kichwa chako. Mwisho wa siku unaahirisha kabisa hilo jambo, unaacha. Je nikifanya biashara isipofanikiwa? Je nikikosa wateja katika hii biashara? Je hili jambo ambalo nataka kulifanya lisipotokea? Je? Kwa hiyo unakuwa na maswali mengi ambayo yanakogopesha. Mwisho wa siku unaahirisha kufanya hicho ambacho unapaswa kufanya. Naongea na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema hofu. Hofu ni mbaya sana kwa sababu imetuumiza sana. Na bahati mbaya ni kwamba hofu imekuwa ni kitu tulicholelewa nacho. Tangu utotoni tumekuwa tukifundishwa au tukielekezwa vitu vya kutufanya tuogope, vya kututia hofu zaidi. Ukiwa mtoto umefundishwa mara nyingi zaidi vitu vya kukugopesha kuliko vya kukutia nguvu. Ndio maana ukajikuta unamfahamu shetani zaidi kuliko unavyomjua Mungu.
Nikikwambia mchore shetani, ni rahisi kumchora kuliko kumchora Mungu. Anaelewa ninachosema? Ni rahisi sana watoto wa Mungu kujua majina ya majini na mapepo kuliko kujua majina ya malaika. Kwa nini? Kwa sababu tumefundishwa sana mambo ya giza. Tumekuwa tukifundishwa sana hayo mambo. Tunamjua sana shetani kuliko tunavyomjua Mungu. Watu wanaweza wakachukua muda mrefu sana kumtafakari shetani. Ndio maana ukilala usiku, giza likiingia, kuna namba fulani kama unaona vitu fulani yanakujia. Ni kama vile unahisi kama vile kuna vitu vinakuvamia. Ni kama vile unaona kama vile kuna majitu yanakuja. Lakini huhisi kama kuna malaika walio kuzunguka wanaokulinda. Mara nyingi tunajikuta tunawaza labda kuna wachawi wanakuja. Labda ukiona chochote tu, ukiona kitu fulani unahisi kama vile kuna kitu kibaya kinatokea. Lakini hatujajifunza kujua ya kwamba tukilala malaika wanatuzungukaga na wanatulinda. Kwa nini? Kwa sababu malezi yetu na makuzi yetu mengi sana yametawaliwa na kujua sana mambo ya giza, kujua sana mambo ya kuogopa kuliko yale ya kututia nguvu na kutuimarisha. Kwa hofu imeota mizizi ndani yetu. Bahati mbaya ni kwamba ukishakuwa na hofu na ikizama ndani ya moyo wako au ndani ya nafsi yako, haichagui namna ya kukufanya. Kama ulijengewa hofu juu ya mambo fulani, hiyo hofu inabaki kuwa hofu na itakukwamisha kwa mambo mengine ambayo hayahusiani hata na yale uliofundishwa mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hofu imetukwamisha sana. Hofu imetukwamisha sana. Biblia inasema katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 4, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18. Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 18, Biblia inasema hivi: katika pendo hamna hofu. Katika pendo hamna hofu. Lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Huitupa nje hofu. Tena anasema kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Anasema pendo lililo kamili hutupa nje hofu. Kwa maana hofu ina adhabu. Hofu ikikaa mahali, nyuma yake kuna adhabu inayokuja juu ya huyo mtu mwenye hofu. Hii ni maana yake ni kwamba unapotaka kufanya jambo na hofu ikasimama mbele yako kukuzuia, maana yake ni kwamba hiyo fursa au hilo jambo usipofanya, iko adhabu inakuja nyuma yake. Ndio maana nasema kwamba kwa maana hofu ina adhabu. Nyuma ya hofu kuna adhabu. Kwa hofu ikisimama mbele yako, uwe na uhakika kuna adhabu inayokuja nyuma. Usipotekeleza, usipoweza kuface hiyo hofu na ukafanya unachotakiwa kufanya bila kujali kwamba kuna hofu, uwe na uhakika nyuma kuna kitu gani? Kuna adhabu ambayo inakuja. Nimeongea na mtu mmoja. Kuna adhabu. Kwa hofu yoyote inaposimama mbele yako kukuzuia kufanya chochote, maana yake itakapofanikiwa kukuzuia, uwe na uhakika nyuma iko adhabu ambayo inakuja kwa sababu ya ushindi wa hofu hiyo ambayo imekuja mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu muhimu sana unahitaji kufahamu. Hebu sema hofu. Hofu ni kitu kibaya sana na kimeleta shida sana kwenye maisha ya watu. Imeleta shida sana kwenye maisha ya watu, na laiti ungefahamu namna gani ambavyo imeathiri maisha yako, utanielewa taratibu tunavyoendelea mbele. Lakini hofu ni kitu kibaya sana, kimetuadhibu sana. Sikiliza nikwambie, ulimwengu wa roho una pande mbili. Kuna upande wa giza na kuna upande wa nuru. Upande wa nuru unakuwa activated na imani. Unapokuwa na imani, ndipo ambapo unaweza uka-access ulimwengu wa roho wa nuru. Lakini ulimwengu wa giza, kitendea kazi chake ni hofu. Hofu ni currency ambayo unailipa ili kuweza ku-access
mambo ya ulimwengu wa giza. Kwa kama hofu ikitanda ndani ya ufahamu zako, maana yake ni kwamba ulimwengu wa giza unafunguka kuachilia mambo yaje kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu hofu inafungua milango na madirisha ili kuruhusu ulimwengu wa giza utiririshe mambo yake kuja kwenye maisha yako. Kama ambavyo imani inafungua ulimwengu wa nuru kuachilia mambo ya Mungu wetu kuja kwetu, ndivyo ambavyo hofu kitendea kazi ndicho kinachoruhusu mambo ya giza, mambo mabaya yaje kwenye maisha yako. Kunaporuhusu hofu, maana yake unalazimika kutiririsha mambo mabaya kuja kwenye maisha yako. Naongea na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida tulizonazo wanadamu nyingi sana zimetokana na hofu. Nyingi sana. Na kuthibitishia hicho. Matatizo yote, yawe ya magonjwa, yawe umaskini, yawe ya hali yoyote, mengi sana yametokana na hofu. Fursa zilijitokeza mbele yako, lakini uliogopa kuchukua hatua. Kuna mmoja alijitia ujasiri akachukua hatua na akapasua. Lakini wewe ilivyotokea uliogopa, unakuja kushtuka, yule ambaye mlikuwa pamoja, yeye ameenda mbele, wewe umerudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu yeye sio kwamba hakuona hofu. Hofu ilikuwepo na aliiona. Alihisi hofu kama ambavyo ulihisi. Lakini alichagua kwamba potelea mbali. Ngoja niende. Inawezekana nitakufa, let I die, lakini lazima nichukue hatua. Kwa nini? Kwa sababu alijaribu kupiga mahesabu kwamba nikikosa hii kitu ni muhimu kuliko kitu chochote. Afadhali nijaribu nifie huko au nipone. Sasa hapo ndio inatofautisha washindi na washindwa. Hapo ndio inatofautisha wanaoshinda na wale ambao wanashindwa. Kwa nini? Kwa sababu wanaoshinda sio kwa sababu wao sio binadamu. Wanaona hofu kama wewe, lakini wanachagua kuchukua hatua bila kujali hofu iliyoko mbele yao. Wangapi wananielewa? Bwana asifiwe sana. Kwa hofu inasimama mbele ya kila mtu, na usije ukafikiri kuna watu wasikii hofu, hawahisi hofu. Watu wote wanahisi hofu. Unapofika hatua ya kuanza maisha mapya, unataka kwenda kwenye hatua mpya ya maisha, unataka kuanza mradi mpya, unataka kuingia kwenye stage mpya ya maisha yako, lazima hofu inajitokeza mbele yako. Unafanya nini juu ya hiyo hofu? Hiyo ndio inaamua kwamba unakuwa nani baada ya hapo. Ukiamua kurudi nyuma, maana yake ni kwamba hutachukua hatua na hakuna matokeo yatakayotokea. Nakumbuka waraka wa Yohana unatuambia kwamba nyuma ya hofu kuna adhabu. Kwa lazima kuna adhabu itakayotokea kwa sababu ya wewe kuacha kuchukua hatua uliopaswa kuchukua. Naongea na mtu.